wakapata watu wawili wale walikuwa wanaelea kuchoma. Ni watu ambaye hawatutaki vizuri. Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni Faraga TV. Faraga TV, karakana ya upekuzi. Polisi katika eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu, wamewatia mbaroni washukiwa wawili waliopatikana wakiharibu shehena la sigara zilizokadiriwa kuwa na thamani ya zaidi ya kima cha shilingi milioni 8. Akithibitisha kisa hiki, naibu kamanda wa polisi katika eneo la Limuru, Paul Yator, alisema kwamba sigara hizi zilikuwa zimefungwa kwa karatasi zenye michoro ya vibonzo, lengo likiwa ni kuwapumbaza polisi waliokuwa wakishika doria. Ofisasi yangu ya kutoka Manjiri Police Post walipata habari kwa wananchi ya kwamba iko vitu, iko some goods inachomwa hapa area hii ya kwao hii hapa market. So ofisasi wakarashi wakapata a heap of cigarettes ambayo ilikuwa inachomeka, na wakapata watu wawili wale walikuwa wanaelea kuchoma. So wakachukua kama suspects na wakajaribu kuzima moto, na ndio tulikuwa sahi tukifanya follow up ya hiyo kesi. So kwa karatasi imeandikwa in Chinese na iko na embassy ndani, iko na kapicha ya katuni ama ya watoto, na kama wana camouflage ndio hawataki kujua ile contents iko ndani, na iko sportsman cigars. Kutokana na tukio hili, mwakilishi wadi wa eneo la Ngesha Tigoni, Patrick Ngaroya, sasa ametoa wito kwa polisi kufanya uchunguzi kabambe ili kubaini kiini hasa cha kuchomwa kwa shehena hilo katika eneo lao. Ukiangalia venye zimepakiwa hizi, hizi zimepakiwa kama crayons ama zile vitu vya watoto wa nursery. Kwa hivyo hata gari ikisimamishwa hutajua. Kwa hivyo hata maybe mwenye aliabiwa arete mwenye, unajua sasa siku hizi watu wanakodisha magari kupelekewa vitu. Sasa yeye aliabiwa hizi ni vitu za watoto, na ni kweli hata ukiangalia unaona hizi ni vitu za watoto. Lakini ukifugua ndani, wacha ni ukifugua ndani hiyo unakuta sasa wamepark hii ya watoto, unaona vizuri wamepark ni ya watoto, unaona ndani ni embassy. Sasa hii ni ukora wa hali ya juu. Na hizi zote zinaletoa watu wetu, sijui haja, sijui nia ni gani. Kulingana na majirani na wakaaji wa eneo la Kabuku ambako shehena hili liliripotiwa kuteketezwa, wamelaani wahusika wa tendo hili vikali, wakisema kwamba ni watu wasiojali afya ya wananchi, hususan wakongwe na watoto, wanaosemekana kuona wakati mgumu kutokana na moshi uliotokana na kuteketezwa kwa shehena hilo. Kwa majina ni Elinja Murukalio. Na mimi ni mwenyeji wa hii kijiji cha Kabuku. Hii kitendo wale ambao walifanya hii mpango, ni watu ambaye hawatutaki vizuri. Manake hawafikiri habari ya watoto, ya wazee, manake kwa afya hii inadhuru zaidi. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faraga TV, kaunti ya Kiambu.